kwenyu mumejenga boma tatu. Boma yenu ndio iko katikati. Ndio. Hapo mbele ya boma yenu kuna hii kafensi kamefika hapa. Ndio. Kamepandwa. Ndio. Kuna kaburi 1 2 3 4 5 6 7 8. Ndio. Na Mungu ameniambia hamuna ng'ombe wala buzi. Hakuna. Na ng'ombe zote mulikula juu ya mazishi. Hakuna zote. Saa hii ile kazi ulikuwa naye imeisha. Kabisa. Uliambia Mungu jana. Ndio. Nataka kama huyo mtumishi ni wa Mungu. Yes. Huku sema mtumishi. Ulisema huyo Kikuyu pastor anataka nisikie kama ni wa Mungu. Unaona hiyo mzee? Ndio. Anataka hivi? Ndio. Unamuona? Ndio. Eh? Ndio. Usiniambie ni nani, usiambie watu ni nani. Juu mimi sitaki vita. Huyo mtu ndiye amelete ushai kwenye. Ndio. Na every time mkienda nyumbani, ndiye anakuaga wa kwanza kufika nyumbani. Ndio. Na yeye ndiye anapangaga mazishi. Ndio. Watoto wake ni matajiri sana. Kabisa. Wote wako na magari. Ndio. Lakini kuna mmoja alipatwa na wazimu. Yes. Sikia, alipatwa na wazimu. Miaka 5 imepita. Ndio. Hiyo wazimu ni wewe ulikuwa umetupiwa. Kwisha. Hiyo wazimu ni wewe ulikuwa umetupiwa. Lakini leo Mungu ameniambia hamutasika mtu kama amjafikisha miaka 70. Kazi yako baba iliisha. Kazi yako iliisha. Kweli. Nyumba yako ni single room. Ndio. Imeweko sheet. Ndiyo. Leso. Eh. Na kitada hamu kutegeneza asubui. Wacha kushika. Ni kweli. Hamu kutegeneza asubui. Ile jiko unatumia. Ndiyo. Imekatika. Ndiyo. Hakuna kitu. Amen. Mungu ameniambia ni kuambia hivi. Anakupenda. Hallelujah. Ana? Ananipenda. Anakupenda. Ndiyo. Na kuna mtu atakupatia kazi. Ndiyo. Nasikia? Ndiyo. Na hata saa hii. Nimeambia niulize nani hapa kona 10,000 akupatie. Juu kesho ile chakula mliacha ndio mtakula jioni. Ndio. Hamuna ya kesho. Kabisa. Na una kazi. Kabisa. Ulikuwa unafanya kazi ya kuchoma choma tu vitu. Eh. Ikaisha. Ikaisha. Nani yako na 10,000 hapa? Lete. Alisema wacha nikasikia kama yeye Kikuyu anajua. Kikuyu. Hata huyu amekupatia 10 na huyu na Pastor Kioko anataka upatie 10. Mimi nimekupatia ndio ujue kuna wa Kikuyu wanaongelesha kwa na Mungu. Kikuyu. Usipiga magoti. Kikuyu. Chika itweti. Mtoto wako. Mtoto wako. Ndiyo. Ni mgonjwa. Yes. Anapona. Amen. Mtoto wako anapona sahi. Sahi. Uyo mtoto umeishi kumbeleka hospitali. Na aponi. Anapona usiku wa manane. Amen. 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 Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Mvua ikinyesha tena. Na ikinyesha tena. Sijui utakaa wapi. Kabisa. Maji itapepa nyumba. Kabisa. Itapepwa. Kabisa. Last week ilibakia kidogo. Kabisa. Wewe ni nabii. Hey, hey, hey. Hallelujah. Yeah. Glory to God. Kikuyu nabii, Kikuyu nabii. When you kula umetoka, familia imeraniwa. Hata ile shamba mko naye iko na vita. Mungu ameniambia leo akikuponya familia yenu imekoborewa. Na hiyo kesi ya shamba imefika mwisho leo. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Pokea. Amen. Tuombe Mungu na tumusihi. Yeah. Malaika atembee kwenyu. Amen. Aponye hiyo baba brother ya baba yako. Amen. Na kansa ifike mwisho katika jina la Yesu Kristo. Baba katika jina la Yesu. Yes. Mwenye hiyo picha. Yes. Huyo mwenye hiyo picha. Yes. Akona kansa. Yes. Naomba apone. Apone. In Jesus name. In Jesus name. Amen. Kuna tata anaitwa Ruse pale juu. Ruse. Ruse. Alikuwa ameolewa. Na alikuwa na mtoto. Bwana yake akashukuriwa na mwanamke. Mwanamke anaitwa Wachiko. Nataka nikuambie leo usimame. Nikuambie kile Mungu anafanya. Usiku wa manane leo. Inua mkono juu. Wachiko. Ndio huyo na yellow. Ako wapi? Yellow green. Ndio white, kuna white pale juu. Na kuna ingĩ. Na kuna yellow pale chini. Yeah, green. Mungu ameniambia nikuambie hivi. Ruse, Wachiko ambaye amekunyang'anya ndoa yako before 7
days, kuna kitu bwana yako atakuta kwa kitanda na kutoka hapo bwana yako atachukua nguo zake na karatasi. Amen. Na before 21 days, yes, bwana yako anarudi kwako. Yes. Weka hiyo miti chini. Inua hiyo miti, acha, acha hiyo miti juu. Kuja na hiyo miti sasa. Bwana tembea. Bwana tembea. Bwana tembea. Bwana tembea. Yes. Bwana tembea. Tembea sasa. In Jesus name. Hallelujah. Thank you Jesus. Amen. Leta hiyo miti. Leta miti na huku. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Leo nimesema lazima tuashiriwe. Yes. Wewe nani yako na 3000 tupatie mama akakule huyu. Huyu nimehudumia huyu. Patia patia yeye. Huyu. Patia hata hiyo hata ile utampatia. Kia nani? Washa kupiga magoti. Sitaki mwanadamu apige magoti. I'm not a god. I'm a human being. Mola mola mola. Oh, no.